haikusaidia ulimwengu. Ikabidi sasa Mungu afanye hesabu. Na akaona wakati nilianza umba mwanadamu, hii ngombe hii haikukuwaka. Sasa ni namna gani damu ya ngombe kuna impact ya kuniambatanisha na mtu ambaye niko na misionari. Yesu Kristo mwana wa Mungu aonekane kuwa sadaka ambao ni takatifu, akajilinganisha kama vile kondoo na akajisakrifie ili mimi na wewe tupate uzima. Sasa ukisoma Biblia katika kitabu cha Mwanzo chapitre 4, hapo Bwana anamwambia Kaini na Abel, munitolee sadaka. Kaini alitoa sadaka, Abel pia alitoa sadaka. Biblia inazungumza vizuri sana. Sadaka ya Kaini kakataliwa, lakini ya Abel kakubaliwa. Maswali ni kwamba hiki ambacho wanachokitoa kinaitwa sadaka. Katika maandiko matakatifu haiko ndio sadaka ambayo Bwana anayehitaji, na haiko ndio sadaka iliyo takatifu. Sadaka wakati walipomaliza kuzitoa, ya mmoja ikakataliwa, ya mwingine ikakubaliwa. Roho ya matendo machafu isiyokuwa na upendo ikaingilia Kaini, na Kaini akaua Abel. Sasa kitu kinachonishangaza ni baba akalaini Kaini, akamfukuza mbele ya uso wake. Kaini akajua kama nikienda mbali na Mungu sitaishi. Akamwambia baba, umenilaani, fasi yote ambapo unatembelea atakaye nitazama na ataniua. Bwana akamtia kwa ukingo yule mtenda dhambi ambaye alimwanga damu. Baba akamtia kwa ukingo, akasema yoyote ambao atakunyoshea kidole, yoyote ambao atakaye kugusa, nitamupinire mara 7. Mpigo ambao nimekupiga wewe, nitalipiga yule mtu ambaye atakaye kugusa mara 7. Nilipokamata maandiko nikaiunganisha na sadaka, wakati Abraham alienda kutoa sadaka kwenye mlima wa Moria, Biblia yangu inasema walipofika kwenye mlima, Isaka akaambia baba, mlima huu kisu hiki, moto hii, wapi ambapo sadaka ilipo? Kwa sababu katika desturi ya zamani sadaka walikuwa wanatoa kitu ambacho kinatokwa damu. Isaka hakujua kama yeye ndio sadaka ambao wanaenda kutoa. Hapa ukaelewa ya kama sadaka inaanza jitetea. Ukirudia huko mwanzo, wakati Abel yuko ndani ya udongo, Mungu akamwambia Kaini ya kama nimesikia damu ya ndugu yako ikilalamika toka ndani ya udongo, inahitaji msaada wako. Wapi ambapo ulitisia mdogo yako? Majibu aliyojibia mwenayajua. Hapa Isaka naye
akareklame wapi ambapo sadaka ilipo mbingu zikafunguka kwa kusikia reklamation ya sadaka. Na Bwana akaona hii ndio sadaka yangu ambayo nahitaji. Mwanangu hatakufa, inabidi nilete kondoo ambao wataichinja badala ya Isaka. Nikaelewa ya kama sadaka ambayo tunayoitoa, hii pesa hii sente unasaidia mtu mavazi, ile si sadaka takatifu, ile ni sadaka ambayo umeipanda, ni mbegu unapanda. Kwa sababu sio unaweza panda katika ulimwengu wa mwili, sharti hii mwili itafuna yale mambo ambayo uliyoyapanda. Yani ukipanda mema utavuna mema. Sasa sadaka iliyo takatifu ni roho ya mtu binafsi. Nikaelewa kama na sadaka ambayo haitoka ndani ya moyo ya mtu, ile haina mafaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kilichosababisha Bwana na kubali sadaka ya Abeli ni kwa sababu Abeli yeye kwanza alijitoa, na kitu ambacho alichokitoa Baba atakikubali. Katika kukubali, Mungu hakukubali sadaka ya mtoaji, alikubali kwanza mtoaji wa sadaka. Kwa ingine tafsiri, unaweza kuwa na kinyongo mroho yako, utajenga kanisa, utakupigia mikono, lakini mbingu hazitazame matendo, kwa sababu ndani ya roho yako hauna mahusiano na mbingu. Kilichosababisha sadaka ya Kaini wanaikataza, c'est parce que roho yake ilikuwa inachafuka. Tusikia changamoto ambayo inatokea, Bwana akaprotege Kaini. Katika msemo mwingine anaikana najua kama Abeli amekufa na nitampokea huyu, sina haja ya kumpoteza, acha nimprotege. Itafika muda atasikia injili na akitubu nitampokea kama vile sadaka iliyo takatifu. Sasa katika ulimwengu huu wa nuru na wa giza, yani watakatifu na watenda mabaya, sote tunatoa sadaka. Sadaka ya watakatifu inaitwa sadaka, ama katika msemo mwingine inaitwa dhabihu. Lakini sadaka ya watenda maovu inaitwa kafara. Hii kafara hii ni muda ambapo mambo ulimwengu wa uchawi unafanya vipindi vyao, na mtu ambaye anahitaji kuevoliwe mapema kimaisha, Bwana muoblisha kutoa sadaka ambao ni kafara. Wahubiri wengi Mungu wanapata madawa tu wapate puissance ya neno la Mungu. Waimbaji wengi ambao waliimba hapo kale, na hizo nyimbo hata za kale ukizisikia sasa unasikia sharte kule na panda, lakini nyimbo za sasa hata ikuwe gospel unaweza kukompare hata na nyimbo za kidunia. Wanaimba unasikia nyimbo hamna utukufu, utaelewa kabla hii nyimbo waitunge kuna masikilizano fulani ambayo ilitokea.
kafara mara mingi wanazoea tumikisha madamu za watu. Sasa unasakrifia mtu. If you immolate someone, banakupandisha ngazi katika ulimwengu wa giza. Sasa sikia shida ya mambo ya giza. Unaingia kwa mambo yao. Wakikulomba mtu, unamkataa. Wanatimiza ile ambayo Bwana anahitaji. Wewe pekee tu unakuwa sadaka. Kwa sababu wanatembelea neno linalosema kuingia ni kwepesi, kutoka ni kugumu. Kula mambo ya uchawi. Wanakulomba mtu unakatala mto. Wanakuchukua wewe. They to eliminate you. Na tunakuzika. Kwa Mungu hahitaji hivyo. Baba anataka wewe binafsi ndio ujisakrifie. Kanisa hili la Saint Montagne. Tuko hapa sisi kwa sisi. Tuko ndio familia. Tuko nasikia Biblia inasema katika Ufunuo. Waimbaji wakaimba. Wimbo wa mwana kondoo. Kwa kumsifia yeye Yesu Kristo. Na kusema ya kama wewe ndiye unayestahili kufungua kitabu hiki. Ambacho kilichotiwa muhuri. Kwa nini yeye ndio mwanastahili? Ni kwa sababu kazi ambayo aliyoifanya mbinguni na duniani hakutakuwa kama yeye. Aseme kwa damu yake ametununua sisi watenda ametukamata makabila. Ametuunganisha fasi moja. Na akatufanya tena watoto wa Mungu. Sisi ambao tuliokuwa watenda dhambi. Hapa tuko na makabila mingi. Kabila ya Warega iko humu. Wanande tunajaa humu. Sasa tukianza kufundisha mambo ya ukabila, vita inaweza lamuka hapo. Hakuna mwanaweza lamu. Naye mavyombo ndio inaweza kuwa utiaji. Tunaweza pigana ndio matumu, mabafle. Vita hiyo kabila kinuka. Lakini hii damu ya mwana kondoo itaondoa hii mambo yote ya ukabila. Na ndio maana ukikutana na mtu angalike anatembelea mambo ya kutimbe, ule mtu mbingu hataingia. Na aikala na chua ya kama bado Bwana hajastarehe ndani ya maisha yake.